Habari Mtanzania mwenzangu, karibu na hii ni Thinkers TV. Masaa machache ambayo yamesalia kwa Mtanzania Hassan Mwakinyo kwenda kumpambana na Mkongo Shibangu Kayembe, na pambano hili linapiganiwa hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Kashmiri, salia na mimi kwa mengi ambayo utafahamu. Mwakinyo, habari yako? Salama bro. Kwema kabisa. Kwema kabisa. Kwanza nikupe hongera kwa kuweza kuhakikisha siku ya leo imefika kwa ajili ya maandalizi ya pambano. Lakini ni mwaka mmoja toka umepita kumpiga Muingereza ambaye ilikuwa takriban ni mwezi wa 8 nakumbuka ile. Na pambano hili linaenda kuweka historia nyingine tena hapa Dar es Salaam kupambana na Mkongo. Umejiandaje maandalizi? Mbaki masaa machache sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimefit kila kitu, weight, mwili wangu uko tayari, akili iko tayari. Lakini pia watu wanaonisupport wako tayari. Nishukuru uwepo wenu hapa kwa kunibeba kama ndugu yenu. Lakini pia niwahakikishie mimi maandalizi yangu nimejiandaa vizuri sana. Mimi nahisi nina hamu ya muda ufike kuliko mtu yote alivyokuwa na hamu ya kuliona ile pambano, kwa sababu natamani kuonyesha watu muda wote wa corona COVID-19 nilikuwa na shauku gani, nimejifunza nini, nafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri na nitafanya mazuri usiku wa leo. Vitu gani ambavyo unavifanya kabla ya pambano, kwa maana masaa machache kabla ya pambano, vitu gani ambavyo unavifanya sana? Napenda sana kufungua YouTube. Kuna mabondia baadhi wanakwenda kuangalia, kwa sababu mara nyingi huwa mimi watu hawajanisoma. Napenda kupigana na mpinzani wangu kutokana na namna anavyocheza. Sipendi kupigana na mtu kulingana na jinsi ninavyocheza mimi. Yani mimi sina mchezo maalumu. Yani nacheza kutokana na mtu wangu jinsi anavyocheza. Kwa hiyo anajaribu, kuna maboxer lazima niwaangalie, kama kina Terence Crawford nikiwa YouTube, kuna kina Jamal Charlo, kuna wakina James Toney, kuna watu wengi nawaangalia ambao culture zao za uchezaji kidogo wanafanana na mimi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo unakuwa naviangalia wakati wa kutuliza akili, kuvuta subira kuelekea katika pambano. Lakini pia kabla ya pambano mimi huwa napenda kusali, kumomba Mungu, na mara nyingi ninapokuwa nimetanguliza jina la Mungu katika jambo lolote huwa naamini Mungu ashindi. Kwa hiyo hiyo ndio silaha yangu ya kwanza ya ushindi. Lakini pia kitu kingine, kuna sauti za watu mimi nikizisikia huwa siwezi kupoteza fight. Yani kwa mfano Sheikh Ali Mazoa, promoter wetu ambaye ametukuza sisi kutoka katika boxing, ambapo ilikuwa tufahamiki mpaka kufika hapa. Yeye ni mtu ambaye nimempa nafasi kubwa sana katika maisha yangu, kama promoter, kama baba, kama mshauri, kwa sababu anasimama kwenye nafasi zote. Kwa hiyo kuna wakati anakuwa ananiambia, bwana Mwakinyo, mimi naamini katika mabondia niliowatengeneza wewe una nafasi kubwa kuliko wao. Kwa hiyo tukiachana na hayo, kwa sasa hivi tulipofikia Mwakinyo, Afrika hii hakuna bondia yoyote wakukubabaisha kwa kiwango ulichofikia. Kwa mimi mara nyingi huwa kinaambia vile na tabasamu na naona kitu gani kinatokea mbele. Kwa hiyo nashukuru nimepata simu yake na nimepata maneno yake, hivyo moyo wangu yani unaamini kinachokwenda kutokea ni kile kile ambacho amekisema yeye, na ndio hamu ya Watanzania wote. Sawa. Huo ni hayo ni maneno ya Hassan Mwakinyo ambaye ni masaa machache ambao amebaki kuhakikisha anakwenda kupambana dhidi ya Mkongo. Nafasi unaitoa vipi? Kwa maana maneno hayakwenda kupambana, lakini wewe ndio unakwenda kupambana. Kwa hiyo nafasi pale kwenye ulingo unaitoa vipi? Ushindi wa asilimia ngapi? Mimi kusema kweli nimefanya mazoezi, nimejiandaa vizuri na nimemwomba Mwenyezi Mungu, na imani kwamba nitafanya kitu kikubwa. Mimi ninachoomba Watanzania wenzangu waniombee, kwa sababu dua za watu wengi Mungu anazipokea. Ule ni mchezo na tuko vitani. Kwa hiyo asante sana. Nashukuru kwa support ya Watanzania waliosafiri kufika hapa kwa ajili yangu, lakini pia ndugu zangu nyinyi mmetoka Tanga mmekuja kunisupport, na waandishi wa barua wengine msichoke, tushikane ili tuweze kuvuka tulifanikishe, kwa sababu lote ni la Tanzania na ile tupo pamoja. Sawa, asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri na hii ilikuwa ni Thinkers TV.